Ni Msongareli kwa asla wa Kanairo, ni siku poa sana. Tunafurahia tukifikiwa na young youths kama hawa, wanashare na sisi problems zile wako nazo na good things zile wanafanya kwa community, but wajapata mtu anawashikilia, the right person. Unaitwa nani? Okay, kwa majina ni Martin Moy. Jina usanii ni Tune Teller. Niko na miaka mbao na nimesoma mpaka form 4. Mimi ni msanii, unaona nimekuwa nikifanya usanii ever since nikiwa class 6. Na mambo ilikuwa fine nikiwa shule yenyewe, mambo ilikuwa inaenda vizuri. Wasanii wakitakikana mahali tukwa tunaitwa na shule, unaona. Hadi walimu walikuwa naona yenyewe kuna mahali naelekea, unaona. Lakini venye shule iliisha, jo, mambo ilikuwa ngumu sana. Venye ilikuwa raia sasa. Ilikuwa ngumu sana juu. Unaona hadi venye tukwa tunasoma nao, hadi venye tukwa tunapigana booster tiseni wasanii after kutoka huko nje. Tulianza kutafuta watu wenye tumesikia ati ni wasanii, unaona. Juu unajua bado huko local kuna wasanii tumesikia sikia na ati wameenda mbali, unasikia wengine wameenda majuu. So tulianza kujihusisha nao. Lakini jo, mambo ilikuwa tricky juu. Msee anaona ndiye amesikia yeye ni mkali, unaona. Sasa juu alikuwa anaona ni kama akikuvuruta kidogo ni kama utampiga kompe ama ilikuwa ni aje. Sasa zingine anakuambia, for example, ametuambia tutokee kama saa 2, unaona. Saa 2 tukitokea mapatikani, unaona. Ama akipatikana anatufanyisha tu manki, tuna anaeka beat, tuna rap, tuna roga, unaona. Tunajisikia sini wabaya, lakini hakuna mahali tunaenda. So tukakaa chini tukaulizia, ikakuwa ndio ufanye hii muziki, yani ndio succeed kwa muziki lazima ukuwe na pesa, unaona. All of a sudden hata uwezi jua watu wa utoka wapi, unaona. Kuna kijana tu mmoja alitoka ngatu nowhere, hata tujui mahali alitoka, kuja akatuambia alikuwa anakuja na pesa. Ni mkazi wa huku Nairobi, unaona. Nilikuwa nasikia alikuwa ametoka Kayole, unaona. Na alikuwa anakuja na pesa. Alafu tena nikaa hakuwa na mahali pa kukaa, unaona. Najua mimi nilikuwa msanii na nilikuwa pia na arifi yangu pia mwenye ni msanii. Tukaanza kukaa pamoja hivyo. Pia alikuja na rafiki yake, tukaanza kukaa kwa nyumba watu wanne, unaona. Lakini hao walikuwa wanatoka wakiwa hivyo wawili kila siku, usiku saa 4. Wanarudi asubuhi na wanarudi wakiwa na pesa mbaya sana. So ikakuwa, majamaa, kwani mnatoanga wapi pesa? Ikakuwa siku moja kwanza wao utoka, unaona. Toka mmoja kesho yake asubuhi akirudi, au rudi peke yake, tunamuuliza yako wapi mwenzako? Ati ni kama ameshikwa. Alafu uko ni kwa matajiri, uko hawezi mchoma. Huyo labda kwa police station. Kumbe aliacha mwenzake akiuliwa. Na kujua, unaona. After siku kama 3 ndio tunajua ngo huyo boy aliuliwa, unaona. Na mob ama? Na mob. Hata si mob, ni Masai mwenye alikuwa na security mwenye alikuwa anachunga huko. Kama alikuwa muizi, walikuwa wanaenda kuiba. Walikuwa waizi, walikuwa naiba vitu za watu, unaona. Lakini sisi unajua bado situation tu venye ilikuwa, jo sisi tunahitaji kuamoka, tunahitaji do. So pia sisi tulianza kumfuata, unaona. Alafu unajua tuko tunaiba nini? Tunaiba vitanda na viti. Hizo zenye si unajua hizi maduka hizi manini zenye wauza maviti, mavitanda, zenye wauzi acha nje. Tuko tunaenda tunaziiba, tunazifungua. Kwanza skodi ya kwanza ilikuwa kwanza unaenda mnafungua na nini na ile inajitaji ile ya kufungua kitanda ile spana. Unafungua, alafu skodi ya pili tunarudi. Nini wa kwanza walikuwa wanaenda wawili wanazifungua, unaona. Alafu skodi ya pili tutarudi tena wengine wawili, sawa, kuwekelea tunabeba. Sasa mko mnazisafirisha na nini? Na mkokoteni. Na mkoko usiku. Usiku. Hadi ukipatana na mtu, hadi ama askari, tunawadanganya ni mtu tunahamisha. Yani amekaa amefungiwa nyumba, amefukuzwa. Na ni brother au maboys ndio walikuwa introduce kwa hii kazi, ama venye huyo mwingine alikosa ukuja ndo mkaanza hii shughuli, ama mlikuwa mnafanya nao before? Hatukuwa tunafanya nao before, lakini si unajua hata usikia amekufa, na unajua lazima ukule, na bado wewe ndio unajua mali unataka kuenda. So hiyo ikujalisha. So ilikuwa unajua excuse ilikuwa ni gani? Ati alilalisha, unaona. Angetoroka ni venye tu yeye alilali. Alilalisha. So si hivyo ndo tuliendelea na shughuli. Siku moja situ ushikwa sasa.
sema kupewa beating sasa. Mm. Ushaishikwa na fundi. Fundi wa mwenye visa. Ebu imagine umeshikwa na ule mse na kuulizwa unapeleka wapi hizi. Umeshaanza kumpiga Kiswahili Kiswahili lakini anajua ile ni mali yake. Mm. Kugonga kibati mzuri mimi nikaponyoka, acha rafiki yangu. Pia pigo ponyoka. Alafu unasikia mkokoteni ilikuwa ya nani? Mm. Mkokoteni ilikuwa ya babangu. Sasa venye ulifika home mbuyu alikuuliza mkoko umeacha. Akujua jua hadi nikitoka nayo alikuwa amelala na pia alikuwa anafikiria pia mimi nilikuwa nimelala. Yaani unachukua hizi mkoko kama amelala yani. Unajua kwa tunaenda nini usiku for example tunatoka kitu kama saa 4 huko unaona. Mm. Tukirudi ni huko masaa 9. Saa 10 bado atakuwa amelala. Unaona azina kiamka asubuhi mkokoteni itakuwa hapo parking na sisi tutakuwa tumeuza Kenya tunauza juu bado kulikuwa na broker. Huyo broker alikuwa ngatuni wa one phone call. Broker sasa mkishaiba hizo vitu siku mnapeleka kwa broker street. Alikuwa anapigiwa tu simu alikuwa hadi na gari. Anakujia malimuko. Na anaenda nauza. Haya anaenda yeye atajua venye atauza. Na umeifanya for long? Nimeifanya karibu 2 years. Unaona? No menzo kiko na umeni years. Hata siwezi jua nilikuwa na miaka ngapi lakini pesa ilikuwa tamu sana. Yote. Alafu sasa kuharibia kabisa. Mm. Tulikuwa tunaiba ndio tufanye mziki. Lakini after kuiba hata tufanye mziki. Pesa ilikuwa tu ni ya ulevi, unaona? Mm. Unavaa smart. Mm. Lakini hadi umesahau Kenya ulikuwa unatafuta pesa uifanyie, unaona? Mm. Hivyo ndio ilikuwa. Na ndo nini chanzo ile imeguguza ndo leo at least tuongee yani ile na kukwaza ile ulifanya ama una feelingi vibaya kwa roho. You feel vibaya. Una regret sana. Jupia nimewahi fanya kazi unaona. Nimefanya kazi vizuri sana alafu tena mtu anakuja anabeba hiyo kitu yuma. Unaona? Lakini napiga mahesabu zangu na shindwa kwani de Mungu ananilipisha Kenya nilifanyanga ule msee. Yaani unajiuliza maswali yani. Juu kwa kulingana na vitu ulifanya you feel that guilt. Unaona maisha yako iendi venye ilifaa, unaona tu ni zile dhambi zinakufuata bado. Alafu sasa ndio sasa tuachane na hiyo mambo ya vitanda. Sasa tukaanza kuibia watu huko mtaani tu simu unaona tu nini jenye tulikuwa sasa tukawa tumebaki saa watatu sasa unaona. Tukiwa watatu juu bado tulikuwa ni kama ama chazi ndizani bado nikawa tunaogopa so kuna club fulani tulikuwa tunaona kuongojea walevi wakitoka huko ndani wakiwa wamelewa. Akitoka for example hapo nje anaenda home mama nini ningeta unaona. Siku moja sijui ilikuwa ni bahati mbaya ama kuliendaje. Kumbe ni askari alikuwa ametoka kuchukua finance huko lakini alikuwa amevaa Q-plane. Lakini simi nilimshika. Huyo rafiki yetu mwenye sali tu introducing kwa hii kazi. Alikuwa ngamu kubwa kiasi kutoliko, unaona? Akona body. Alikuwa na body. So unajua ilikuwa ngaya yeye anamshika hivi nyuma shingo. Yaani mko na guards paka kuattack polisi. Hatukua tunajua ni polisi. Si tumezoea ni walevi. Unaona? Yeye anamshika ngai. Kidogo ashaanza kuivisha kijana anataka kuninyang'anya bunduki. After hapo sisi tujua kimeumana. Kujua ni askari. Si tumwacha kama mshika hivi. Mimi na wewe rafiki yangu mwingine tunaingia hivi. Yaani tunatoroka, unaona? Kutoroka si bongo ngana na mrushanisha. Kumrushanisha ule askari ampiga risasi ya mbavu. Unaona? Akukufa. Ako mpaka wa leo. Ni venye hadi atupatanangi, unaona? Lakini sasa after hapo unasikia tena yuko ni grudge tena. Tena kwa tulimwacha yeye. Sasa inakuwa tulimwacha akufe na tulikuwa pamoja. Unaona? Sasa tena inakuwa ni grudge na tunatitana tunaanza kutafutana. Unaona? Sasa mimi ubaki kwanza nimetorokea ushago tena. Lakini tena bado ushago tena hakuwezi kalika. Juu mimi nimezoea kukaa Nairobi. Mezoea pesa. Unaona? So bado hadi mzazi wangu alijuanga babangu juu mimi ni single father unaona alijuanga Kenya ili happen unaona so akanipeleka ushago. Lakini kunipeleka huko tena nilitafuta njia nikapata fare tena nikarudi. Unaona? Kurudi tena nikajoin tena na nini tena nikaanza tena kufutana na vijana wengine unaona? Lakini juu nilikuwa nimekaa ushago kama miezi 2 unaona? Kwanza kufuatana na hiyo mbogi tena pia walikuwa watu wa masin. Unaona?
siku moja kuna wewe uenda wanapiga sijua wewe uenda wanapigana na huko maili 7 na vijana wengine unaona mimi sikuwa najua mimi hadi sikuwa kwa hiyo scene unaona tumeenda tu tumekaa tu kwa yake tunashikisha tu jaba tukivuta tu manguai ndogo ya dogo unasikia tuko tu hapo kwa yake kidogo mlango yu bishwa na ni bahati tu ni bahati tu sijiongozangi unaona mwenye ujiongoza kufungua unasikia mwenye ufungua mlango au patana na visu kama tatu za kifua na tuko tumekaa tu hapo unaona akauliwa hapo hapo unaona saa ni manduru manduru wewe sijui kurusha rusha chupa unaona jeu kelele wakatoroka unaona na mjeijua nani alikuja kamua na hata umjui mpaka wale tunajua na hajaifanywa kitu hako tu au hajaifanywa kitu unaona si unajua tu ni magrad za mavijana na nyinyi wezi nyote na kitu kama yeye ifuatili wangu sana jodi mwenye alidongwa pia alikuwa mwizi unaona but wewe una feel vibaya sana na feel vibaya your memory was so that day na kutoka hiyo school nilijichuna masikio nikaamua heri tu nikaanga tu peke yangu unaona noanda liamua kufuta na hasla wa Kanairo juu ni vijana wanajituma unaona wanafagia fagia mtaa na mwisho wa siku hawakosi kitu kwa mfuko ni muhimu brother umeongea nikasikia vibaya sana na I'm get yani na feel tu best yako anauliwa na mko mnakula na yeye hiyo masaa over sudden akadedi na kwa saa hii unajisaidiaje kwa sasa tu najituma tuma tu hivi na kina hasla wa Kanairo tunafagia fagia tunasafisha safisha na beba matakataka jue ikifika pande ya muziki ilishakuwa kama una pesa uwezi fanya muziki unaona jue nimejaribu kuenda studio hata ngoma zenyewe nimerecord hata hawataki kusikia kama mavisirani lakini unaweza taka kuambia kuna wasanii wa Kenya unaweza waambia nini nzaambia jo kama kuna venye tu unajua lazima unahitaji mtu ndio akushikilia nishikilie unaona juu pia wao wanaona kwanga amefika hapo akujifikisha pia wao ni kushikilia walishikiliwa na mtu unaona mimi napiga mimi ni rapper unaona mimi napiga muziki type zote hata kama ni rumba bado naweza toshea hapo unaona su waroge kidogo at least hata hao wasanii wape morali yako at least kuna mmoja ataguzwa pale nje najua hata wanne wa 10 na trust wa Kenya wako wasanii wale wataguzwa kwa story yako na umekubali kureform enye form ni kureform kama unaona usanii ndio inaweza kukusaidia hebu waroge okay ati kauna kazi chokoza upigwe ndio ulipwe nikidedi ni chomo joni sizikwe kamera zikalifanyanga nishikwe nikitema na kavunja mguu CCTV caption range ya blue numberless na kigonyi ya medro tattoo awakulangi kazi ni mabangi tu nonoko jaba kumbe fala na mabati tu big butt boo na ko age 32 yeah oh kid I love it sasa yeah. unaweza ambia watu wale wenyewe umesema una feel guilt ni kweli ni kweli na umeti kabisa nafika mwisho kabisa juu unaumia naumia juu wenyewe si rahisi unaona Unaweza ambia watu medhuru pale nje, watu meiba viti zao pale nje, watu mepiga pale ngeta, hata hao mapolisi, hata una regret till today. Unaweza ambia nini pale nje? Unaweza ambia tu, naambia tu pole tu sana, unaona juu. Nishida ndio yufanya msea nafanya vitu kaa hizo, unaona. Kama mambo tu ingekuwa inaenda vizuri, hakuna mtu angekuwa anaumiza mwingine. Unaona juu, sina kazi, nimesoma mpaka form 4. Unaona sikuenda zaidi unaona hakuna kazi unaona lakini mambo itakuwa tu mzuri unaona unaona hii mradi yenye ilitokea hasla wa Kanairo yeye imesaidia vijana sana unaona jua tusumbue watu juu pia wana tuko nini tuko busy as in design una mali kama hapa nje mwa vibanda tunawafagilia unaona wanauzia kwa hoteli tunawafagilia wanauzia vitu mahali pasafi unaona Yeah. Nune Zambia wadhaia pale nje wenzako wa Kenya wenzako pale namba yako ya simu. Yes. Okay, namba yangu ya simu ni 0718 97 2405. Pale YouTube ni Anti Riot Official KE. Bado kuna mangoma zangu hapo YouTube. Na bado niambia raia nimebadilika. Nadi wenye tunakaa mtaa moja pia wao wanajua. Siku hizi nimebadilika, siku hizi nafanya kazi si bibi vitu za watu, unaona?
hadi siku hizo okay, unajua kitambo hadi kuandikwa mahali hadi msali kuwa na wasiwasi jua naona eh msenda muacha hapa apite na vitu apite na vitu zangu unaona amuni acha mahali hadi nakuhandolea mahali kuna pesa niweza kukuambia oh sijui dede dede unaona na pesa nimeficha unaona lakini siku hizo sika hivi na babako hako bado bado unaweza kumwambia nini. Kuna vitu zingine tunafanya ama unafanya anasikia tu kwa wengine hajaiona unaweza mwambia nini? Okay, pande ya babangu tumeongea na yeye. Na makosa zote za nilimwamfanyia tulisikizana na akasema amenisamehea. Na nikamwambia sasa hivi nimeamua kukuwa straight. Jua alikuwa ananiambia nitoe miguu kwa gambo tuna yenyewe nilitoa. Unaona? Jua alikuwa ananikanda kuofa. Hiyo mambo kwanza ya nini hiyo ya muongozano niliachana nayo unaona hiyo ndio ilikuwa inanipoteza unaona mambo ya kufuatana hiyo ndio ilikuwa inanipoteza lakini niliachana nayo nimeamua kama ni usanii sitaki ati tena tuanze kuungana na hizi mbogi za nyadi sijui unaona mimi nimeshukuru guys enyewe amejiongea ile mazito alikuwa nayo kwa roho amekiri na mdomo yake. Naomba tu wasanii pale nje kama mnaweza mfikia naweza shukuru ni hayo tu guys. Mshe na form ni kureform na tuchoki kutangaza form ni kureform guys. Yes, mavijana please hapo nje form ni kureform. Kama unasikia mwenzenyu anasema ame lose best yake hivi wakishikisha wakiwa kwa nyumba. Form ni kureform, drugs haitatufikisha mahali. Ni hayo tu fans. Na mshe na mring that bell. We love you all for free. Thank you.